Wanaita fish boyfriend ikiwa ni katika sehemu ya tano sasa. Mashine hii hapa. Fish boyfriend na Mr. Golden Voice mitamboni kama kawaida tena. Ikiwa ni katika sehemu ya tano. Sasa twende tukaone itakuwaje. Kama High Priest atatoa siri ya namna ambavyo samaki watu walifanikiwa kutengeneza hiyo boti kubwa iliyokuwa na miguu 80 na boti ambayo ilikuwa haiwezi kutobolewa hata na mnyama yoyote, yani hata na samaki yoyote anaishi kwenye maji. Hata kiumbe yoyote mkubwa anaishi kwenye maji. Hana uwezo wa kuitoboa hiyo boti. Ilitengenezwa kupitia material gani? Wanahitaji hawa wataalamu wa kutengeneza ship. Na wameshamkamata High Priest ambaye ni moja hapo kati ya watu wa muhimu sana. Samaki watu muhimu sana. Amekamatwa ili aweze kutoa hiyo siri. Hebu twende katika episode ya tano sasa tukaone ukweli. Mwamba anambia kweli utaki kuongea. Unasema hautaongea. Anambia watu, yani binadamu wa kawaida ambao waliwahi kuwa na ukaribu na samaki watu na baadaye ukawa ni ugomvi. Anasema kama ile jambo likitoka, mimi nataka nikuambie tu kwamba wewe jamaa utakuwa unajikokea moto ambao utakuunguza mwenyewe. La sivyo, hakuna mtu atakayeweza kuavoid matatizo atakayojitokeza. Ndio maana yake wewe unataka hii vita ijulikane. Kama viongozi wa samaki watu wakajua hilo, mara ghafla mama anatema damu. Binti anaita mwalimu, High Priest kafanya nini? Muangalia High Priest. Mwalimu, High Priest anakata moto. Anaita mwalimu. Alo. Ishu ikitoka tu wamekwisha. Jamaa karudi kwa kiongozi wake ambaye ni huyu. My lord. Haishibushwa. Bado hawezi kuongea. Kama tukiendelea kumpiga, wasiwasi wangu ni kwamba atakufa. Na wamejukanta. Basi tucheze naye kidogo kidogo. Nataka nione mdomo wake utakuwa mgumu kiasi gani. Kama anajifanya yeye ni mgumu, basi tutamuonesha. My lord, kuna kitu kimoja nashindwa kukielewa. Muda so mrefu High Priest ameniambia kwamba kama binadamu ambao ni samaki watu wakigundua kuhusiana hicho ambacho tunakifanya. Yeye ameniambia pia nisijaribu kucheza na moto ambao utaniunguza mwenyewe. Au itakuwa lord. Unataka kutengeneza kemin ili kudili na hao samaki watu? Amelisha kuonya we mara ya kwanza. Funga macho yako, block masikio yako, funga mdomo wako. Sasa kama unataka kuishi, jaribu kuuliza maswali ya kipumbavu kama hayo. Unataka kujua nini? Unataka kujua kwako kunaweza kugharimu maisha yako. Sawa my lord. Kumbe mwenye hii kemin shipyard ni huyu chali kakaake na binti. Mwalimu alikata moto kwa muda. Haka anamuita mwalimu. Mwalimu nijibu basi mwalimu. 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 Umesha. Anasema mimi niko poa. Mwalimu. Mkatamba. Tutafanya nini sasa? Iba. Hatuwezi kukaa hapa na kutokufanya chochote. Ambia lazima to survive. Na tutume habari. Tutume ujumbe kwenda kwa wakuu wetu. Lazima iwe hivyo. Wakati hoteli yako amelala. Majira ya usiku mvua ilikuwa inaonekana. Kuna radikali. Hoteli yako anajikaza. Kama kuna kitu kinakuja kwenye akili yake ama kichwani mwake. Kama kuna kumbukumbu ambayo inakuja bwana mdogo akiwa amelala. Kwamba kuna jambo lilitokea. Halo. Hii ni kumbukumbu ambayo inakuja kwamba kipindi hicho kulikuwa kuna radikali na akiwa mdogo yeye pamoja na baba yake na mdogo wake wa kike na watu wengine. Matatizo ambayo yalitokea enzi hizo kwenye hii boti ndo haya. Mama! Mama! Hiyo ni siku ambayo mama yake alipoteza maisha pia. Baba akawa anaita mke wangu. Na mdogo wake alikuwa mdogo sana hiyo siku. Walipata tabu sana. Halo. Baba alichokifanya alimficha dogo yeye pamoja na mdogo wake kwenye kidude hiki, akambeza yori. Lazima uweze kusurvive. Kainua beto. Anahisi kama maadui zake wako pale. Halo.
Ile alama mkononi paka leo bado anayo. Huyu bwana leo ndo anaiongoza hii semwe shipyard. Sasa baada ya hapo alichokifanya, alikuja katika sehemu tunaitaga ndo makaburi tuseme, yani sehemu ambayo ina mishumaa ya watu wote wale waliopotezaga maisha kio babake na mamake katika ile boti. Baba, mama, uncles pamoja na aunties wote. Ni zaidi ya miaka 20 sasa. Kisasi chetu. Basi siwezi kukisahau. Yaani siwezi kusahau chochote. Katika miaka yote hii nimekuwa nikiishi kutafuta namna ya kufanya kisasi. Nimeishi paka hapa nilipo. Na mpaka leo. Ni ngumu sana. Paka sasa hivi chuki imeninyima nguvu ya kulipa kisasi. Na hapa nitaitumia damu ya maadui zetu kama sadaka. Sasa binti saizi akawa anatoka. Kakatoka kaliuli. Chap. Mara. Radi. Hey. Yeye ndo anaenda kuoga saizi. Kaenda zake kuoga fresh. Fikiri watandaka mimi. Ni mtoto mmoja bomba kweli kweli. Ghafla, jamaa yako na yeye ndo alikuwa anakuja kuoga. Akaisika kuna mtu hapa. Acheki, hakumuona. Haya, kaona. Ngoja akatupia nguo yake pale. Binti akazima ule mshumaa, chap, afa karudi kwenye maji. Nani huyo? Akazama kwenye maji. Sasa hapa ndo kakosea kwa sababu jamaa inabidi tu atake kujua kuna nani kwenye maji. Liuli katoka na kimbia. Uyo. Ufara uyu. Ajaniona kabisa ya kuniona. Ndo anarudi sasa. Ujulan. Kweli wewe. Nichuala wada ifu. Umeata nguo yako kule. Ha? Mwana. Kwa hiyo kumbe alichukua nguo ya ujulani akaacha kwake. Leta hii. Akatoa ile kipini ya nywele. Ya nywele za binti zikashuka chini sasa. Alo. Kumbe wewe ni mwanamke. Unaona chochote kule katika nyumba ya kuoga? Yaani kule bafuni. Mjinga shetani. Akaambia anaongea kuhusiana mtu ambaye ana roho mbaya. Mtu ambaye ni mjinga ni wewe. Jifikirie wewe kwanza. Asee. Sasa jamaa aenda akachukua zake blanketi lake. Anahama, anamwachia binti kitanda. Amelala naye mara kadhaa lakini hajui kama ni mtoto wa kike. Akahamia hapa. Hello. Baadaye kakajiandaa kwa ajili ya kwenda kazini. Oh. Luli, eh? Luli. Uyu Ujulan. Au tayari kashamwambia mheshimiwa ukweli kuhusiana mimi ni mwanamke ni? Hamna. Sasa nifanyaje? Bani ndugu yangu. Luli. Kanhoja. Naomba permit yako ya kazi ni angalie. Ah. Anajaribu kuverify. Hii hapa. Ndiwa sha. Officer Tajli. Yeah. Mbona umekuja kuangalia ghafla tu? Kinsho wa meo kongyan de ren, yao zhuge zha dao guanfu qu shen. Nong bu hao, hayao zuo lao ne. Anasema hataki kuja kupelekwa sehemu ambayo sio sahihi. Kwa hiyo amefanya hivi mapema. Okay, shika. Anafanya ukaguzi. Ujulan. Ujulan. Yana. Kwa kumamiti yako yuko wapi? Naomba ni verify.
什么秘密？哎，最近啊，怎样城里出了一个彩虹？anasema kuna mtu ametokea kuwa sijui mtu mbaya katika mji wa Zanjin. 这风声鹤。sasa inawezekana kuna shida imetokea. 谁都想。sasa hawataki kuja kushtakiwa. kuna wanted criminal anatafutwa anasema. Bwana bado umesimama hapo. Naomba work permit yako. Binti akaenda kaandika pale chap ili kumsaidia. Ujulan. Ujulan. Si hapa. Ah, shika. Work permit yake anasema ilikuwa imepotea. Bwana mkubwa kaangalia. Ah, sawa. Ni hapo ajili ya chuo cha shangoa. Baadaye mkumbuke kuanza kazi on time. Niwakumbusheni nyinyi wawili, inabidi mwe makini zaidi. Huyo mbakaji amekuwa akifanya hivyo mara kwa mara. Tena anaangalia wanaume warembo warembo. Hata yani sio kwamba anabaka wanawake tu, anabaka hadi wanaume warembo warembo. Sawa? Ah, sawa. Bosi akaondoka zake. Eti wanaume warembo warembo na wenyewe wanabakwa. Binti akamsogelea, akamwangalia. Yao si washinzo jianghu, duo. Si kwa sababu labda pengine nimekuwa hapa tu, ila nimejaribu kukusaidia. Kwa sababu najua nini cha kufanya. Yawa nambia sante. Kasi. Karibu. Anyway. Ajimbali. Upamiti yangu mini feki. Kwa mina wewe ni sawa tu. Kwa ni mtu shirikiane? Hata yewe upamiti yake ni feki. Wanashirikiana. Wakakubaliana kwanzia leo watakuwa shirika. Kwa kuwa anajua siri ya huyu na wewe. Wee! Chishi. Toka hapa. Ya shumu hula. Shulu kuhu mira. Ha? Yama mmoja likuwa na mtesa mbibi. Anamfukuza. Sita kusupport tena. Akamkia mikononi mwa huyu bwana mkubwa. Wewe mwanamke. Naongea na wewe. Wewe unamfanya nini mama yangu akapewa kitu uzito anaweza kumwongelea mama yako vibaya? Mwanangu. Kweni haijui ta shi ninyang. Ambaye mjinga huyu ni mama yako. Nishinkuku bwana. Mama yako amejitahidi kukulea wewe mpaka hapo ulipo. Alafu leo unakuja mtukana mama yako? Hivi unajua ni kuwa na mzazi anayekupenda ni raha kiasi gani? Kuwa na familia anayekulinda. Kuna watu hawajawahi kupata hiyo bahati. Na wewe umepata hiyo bahati. Leo umekuwa naanza kumletea mama yako ujinga. Anaambia katika hii dunia usingekuwepo kama sio mama yako. Si kwamba sitaki kumsupport mama yangu. Na miezi sita tuna familia yangu inanihitaji mimi, kambe wewe mke wako sio shida. Angalia chali. Sawa, sawa. Apewa kitu kidogo. Sasa afisa anaambia sikiliza. Koko umechukua hii pesa. Fuzu. Mfanyie mama yako wema kuanzia sasa. La sivyo sitakusamehe. Sawa. Joanshin. Anti. Msamehe mtoto wako. Kama mwanao kukupa wakati mgumu. Nenda katika Martin Trade. Martin Trade Brio. Huyu ndo kiongozi wa hiyo sehemu. Shiboshi. Huyu ndo amepointiwa kama kiongozi mpya wa Martin. Lodi Lu, asante. Lodi Lu, shukrani. Watu wanaanza kumshukuru na kumpenda Lodi Lu. Wanamshukuru kwa sababu anaonekana kuwa ni mtu mwema hasa. Ana moyo mzuri sana huyu. Kazini sasa. Huku lazima wote sugu. Jamaa anamsaidia binti kimtindo. Ah. Wao watu wengine hawajui ni binti. Ila mshikaji anajua huyu ni binti. Alafu sasa washakuwa marafiki tayari. Kama kuna kitu chochote kigumu kinakuletea wakati mzito, usijilazimishe, uniambie tu, kambe asante. Kuishu. Kwa nini mabinti wa kitajiri kama wewe unakuja hapa katika sehemu kama hii? Ambe kwa sababu napenda ship sana na Chaisho suan shinku. Wajua kwa kuwa kufanya kazi katika hii sehemu ni ngumu. Mimi nafurahia pia. Kwanza kuifang ni menyen shuchi. Wajua kufungiwa chumba kimoja kujisomea tu. Inanipotezea ujana wangu ati. Na ni mbaya sana kwa sababu mara nyingi mimi nimekuwa mtu wa kupelekeshwa tu. Na wajua. Na inaonekana wanawake hawezi kufanya kitu chochote. Sasa kwa kuwa ni hivyo, mimi nikaamua kutaka kubadilisha namna. Lakini imeshindikana, ndio maana nikaamua kuvaa kama mwanaume. Wewe unaishwa. Kwa kufurahi tu. Kiukweli ni kitu ambacho kinakufanya wewe ujidhalilisha kujifanya kuwa kama mwanaume. Yao ni xia cao xi. Hamna haja wewe kujali kuhusiana kitu kama hicho. Ndio. Unanipa lecture sasa. Sasa vipi kuhusiana wewe? Kwa nini nobleman kama wewe unakuja sehemu kama hii? Sema mimi. Sawa. Fanjane. Kama unataka kusema na kuelewa tu. Niambie sababu. Hii wo ka. Lakini kwa maoni yangu wewe ni kani kama ni mtu mbaya. No. Emgoje. Ni kabu shi nego. Bei tongji de caihua da. Ah, wewe ndio utakuwa yule mbakaji ambaye alikuwa ni wanted. Sabitusu. Nafikiri kwamba wewe ndo unaonekana kama yeye hasa. Yaani nafanana na huyo mbakaji kabisa. Wote wakawa wanacheka na kufurahi. Hii ni episode ya 5
ya boyfriend, fish boyfriend, ya pa sehemu ya tano. Unafikiri itakuwaje katika sehemu ya sita? Twende tusonge mbele. Here we go. Tangjing, 听过沧海的寂寞。